yapo majira kwenye maisha yako utajikuta hauko sawa. Yaani maisha yanaendelea ila wewe mwenyewe ndani yako unajua kabisa hauko sawa. Ni kweli kwamba watu wanakuona unatabasamu, unavaa unapendeza na unaenda ofisini, na hata kuna baadhi ya watu wanatamani kuwa kama wewe, ila hawayajui maumivu yako. Ukipita majira na kipindi kama hiki, kuna mambo manne muhimu unatakiwa kufanya. Moja, ni kukubali kuwa kuna kitu hakiko sawa, badala ya kuendelea kuigiza kuwa vitu viko sawa na kutaka kuwafurahisha watu, kuwa mkweli kwa nafsi yako kwanza. Mbili, jiulize kama kinachokusumbua unaweza kukibadilisha au unatakiwa kukikubali tu, maisha yaendelee. Tatu, unaweza kuamua kuchukua mapumziko. Tafuta muda wa kupumzika na kujitafakari, jua chanzo ni nini. Au jitengenezee muda wa utulivu mwenyewe. Ukijisikia kulia, fanya hivyo usijizuie. Mwisho, tafuta mtu wa kuzungumza naye unayemwamini. Hata kama hana suluhisho, wakati mwingine dawa unayohitaji ni mtu wa kukusikiliza. Na kutakia mafanikio mema.